喂。喂喂喂，准备你，来了。Bulungu, habari zenu. AFC, oye. M23, oye. Bulungu itajengwa na nani. Bulungu itajengwa na sisi wenyewe. Bulungu itajengwa na nani. Bulungu itajengwa na sisi wenyewe. Tunashukuru population ya Burundi, tunashukuru population ya Kichanga, tunashukuru population ya Mjebeshi kwa kazi ambao umesaidiana na AFC. Mujipigie vigelegele. Unajua tunafahamu siku tuko kwa vita, lakini vita ambayo tulikuwa tunapigana bado haijasimama. Tunasimama kwa muda ili tuendeleshe maendeleo ya raia. Unaifuata vizuri? Ndio. Tunapigana kwa ajili ya raia yetu, tunapigana kwa ajili ya population yetu, sio hapa Burundi peke yake, nafasi nyingine. Tunapenda tule population yote, ama kila mkaaji awe na uhuru, apate amani kwake. Tunaifuata vizuri? Ndio. Eske Burundi umeonja kwa amani? Mufate vizuri. Burundi bila kuangalia hawa ni wanani, hawa ni wafupi ama hawa ni warefu, sisi wote wakongomani tuwe na haki. Tunasikilizana? Hiyo ni moja ya mambo M23 ama AFC inapenda tupate mabadiliko kwa nchi yetu ya Kongo. Ndio. Kwa ajili sisi wote ni wakongomani pamoja. So chama inawashukuru na wamewasalimia sana watu wa Burundi, na tunawaomba usaidizi ama kutia nguvu pamoja kusema tufike nafasi wengine nao wapate amani. Ndio. Sasa mnanikubali? Ndio. Kama mnanikubali mpige vigelegele. Naomba kusaidiana sisi wote pamoja ili tufike kwa mabadiliko yenyewe, ili tupate amani ya haki, amani kwa wote. Tunasikilizana? Ndio. Aha, tunaomba nguvu ya kutoka kwenu, tuwe pamoja, tusaidiane ili tujenga maendeleo kwetu. Nafasi nyingine tutaendelesha kujenga manyumba, vilalo na kadhalika, mtakuwa mnaviona kwa kazi ambayo AFC M23 itakuwa inafanya. Ili tujenge vigelegele sana. Kwa mazao kilalo ambayo tumejenga hapa Burundi, nafasi nyingine tuendelee saidiana, lakini mjue kwamba nguvu zenu zinahitajika. Tunasikilizana? Ndio. Sasa mko tayari? Tuko tayari. Piga mikono tuone ya kwamba tutasaidiana. Tunahitaji vijana kwa ajili ya hii kazi. Tunahitaji vijana kwa ajili ya kazi ya kuingia kwa kazi ya jeshi. Sasa mko tayari? Tuko tayari. Kama mko tayari, mikono juu. Mikono juu. Asante sana. Zaidi acha tupatie mkubwa naye kazi yake iendelee mbele. Asante sana.
nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo oluvannyuma lw'abalwanyi aba M23 okwenyigira mu kuzimba olutindo olulimu mu kitundu ekimanyiddwa nga Mukobera Bolungu. Kigambibwa nti olutindo luno balumaliriza ku lunaku olwa Mande era nga kigambibwa nti kati abantu basobola okukozesa okubanga bagenda bagara nate n'ebyamaguzi basobola okubanga babitambuza bulungi nga bayise ku rutindo luno. Kati abamu ku bakulu mu kibinja kya M23 balabiseeko ku kyalo ekimu nga bacelebratinga awamu n'abatuuze nga bazinagana agaliko nga basanyufu nnyo ku lw'ekyo aba M23 kye bakoledde okulaba nti eddaabiriza enguudo ezimu naddala entindo ezikozesebwa bannansi b'eggwanga lya Democratic Republic of Congo okulaba nti batambuza ebyamaguzi byabwe abamu n'okuba nga ate bakendeza ku cost ya transport mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo, Eastern Congo. Omu ku bakulembeze mu kibinja kya M23 amanyiddwa nga Lawrence Kanyuka obubaka bw'atadde ku mukutu gwe ogwa X avuddeyo n'agamba nti we would like to express our deep gratitude to the AFC M23 for their unwavering commitment to the people and local development. Thanks to their leadership and dedication, the vital Mukobera Bolungu Bridge was repaired and inaugurated on Monday, 12th August 2024, thus contributing significantly to the improvement of local infrastructure. This initiative is fully in line with its local development policy aimed at ensuring the free movement of people and their goods. By ensuring the rehabilitation of this bridge, the AFC M23 has not only facilitated the daily travel of the population, but has also supported the local economy by enabling the smooth transport of goods. This act is further evidence of its commitment to the well-being of local communities and its desire to promote an environment where development and prosperity are accessible to all. Thank you to the AFC M23 for its visionary leadership and dedication to improving the quality of life of our population. Thank you.